Tumefika hapa Kisumu siku ya leo kwa mwaliko wa ndugu yetu mkubwa ambaye tumekuja hapa kufanya kazi za barabara lakini pia kuanzisha mradi wa afya kule Kisumu town. Tuko hapa pamoja nanyi leo na kesho na tumesema pia tutatumia nafasi hii ya kutangaza kirasmi msimamo wetu kuhusu uhusiano wetu ambao sisi kama viongozi tumesema ya kwamba hakuna tena Wakenya watapigana kwa sababu ya siasa. Tumeamua ya kwamba tutafanya kazi pamoja, tuwe na serikali ya Wakenya wote, tuwe na haki kwa kila Mkenya pahali popote alipo, na tukasema ya kwamba tutazunguka taifa la Kenya tukuhubiri amani na umoja, na pia kujiuliza sisi kama Wakenya, sisi kama viongozi, ni wapi tulikosea tukaenda tukaanza kugawanya wananchi wa jamhuri yetu ya Kenya. Na tukasema huo mtindo wa kila miaka mitano wananchi kuwa wanapigana kwa sababu ya viongozi, huo mtindo utakoma na Wakenya wataishi pamoja na Wakenya watakuwa na amani. Wenzetu mtatuunga mkono kwa hiyo safari? Yetu sisi ni tuungane mikono, tuhakikisha wananchi wamepata afya njema, wamepata madawa kwa mahospitali, wako na barabara zao, wameunganishwa kwa stima, tumewajengea manyumba, wana chakula ya kutosha kwa bei nafuu. Tuhakikishe ya kwamba kila vijana wetu wataweza kupata kazi na waweza kujisimamia, kwa sababu hiyo ndio haki yao. Na wenzetu, mambo hayo haiwezi kutendeka bila amani na bila umoja ya viongozi. Na ndipo mimi namshukuru ndugu yangu na nimemwambia sitamwachilia, tutatembea pamoja na tutazunguka Kenya pamoja tukihubiri amani, umoja na maendeleo. Na pia tumesema ya kwamba kama kuna kitu kimoja ambacho kinamaliza wa Kenya ni ufisadi katika taifa letu la Kenya. Na tumesema ya kwamba tutatembea mpaka tuhakikishe ya kwamba wafisadi wote wamemalizika na wakochena pahali ambapo wanatekana kuwa. Na ndiyo mali ya Wakenya irudi kuweza kufanya mijengo na miradi ya maendeleo ya wananchi wa Kenya. Wenzetu mtatuunga mkono? Tutatembea pamoja? Hebu nione kwa mikono wale wanasema tutatembea pamoja, pamoja, pamoja. Asanteni sana. Mungu na wabariki. Asanteni. Na tumekuja hapa kwa shughuli za maendeleo. Kwa habari yetu ya handshake na kusema ya kwamba chana tena na tutazunguka Kenya tukiweka Wakenya pamoja. Sinilisimama hapa na nikaambia nataka kuona ni wangapi wanasema wanataka tutembee pamoja kwa amani.
mkutano mkubwa sana hapa stadium. Tutaongea mengi zaidi. Ndio lengo, hiyo ndio lengo letu. Na tuko hapa Kisumu kuomba ruksa ya kwamba tunaweza, na ndio tuendelee kulete watu wetu pamoja. Kondele hamjambo. Asante sana kwa kutukaribisha. Tumekuja hapa kwa mwaliko wa baba. Tutaka nipatie Uhuru fursa. Asante mimi. Kuna maneno ambayo tunataka kusema. Lakini kwa sababu ya saa tutasema kule kwenye showground. Konde, mumeikubali hiyo handshake? Mumeikubali hiyo handshake? Sasa tuone. Vile ndugu yangu amesema, kwa sababu